Kwanza kukosekana kwa maji. Mm-hmm. Yatatoweka kabisa endapo labda vyanzo vya maji tutakuwa tumeviweka wazi. Tusipoyatunza inakuwa ni janga. Tunapata tabu wote. Kwa hiyo nimeona ni nafasi yangu kwa elimu nilioipata kuitumia kwenye jamii kuwaelimisha nao. Mimi ninaweza kwa sababu kabla ya kuchaguliwa kusema huo mfumo dume sasa niliongea na mwenza wangu na nikamwambia kwamba kutakuwa na uchaguzi na naweza nikachaguliwa, kwa hiyo akawa yuko tayari. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo ambalo nimeliona kwamba ni umuhimu kwangu, na hata hiyo familia kama maji yatatoweka basi familia itakuwa mashakani. Kwa hiyo nimeona tu nijitolee, mimi niko tayari tu kwa lolote. Ingawa ninazaburanga sunzai.